are watching. She revealed na kuona sana you're saying the show, fire emojis, the dancers, fire emojis. Big up, guys. I can see Nicole Mutevia, you're saying one boy in that year, fire emojis. The music, he was here last time. You remember him? Yeah. Yeah, he's saying, present show, iko moto sana. Chill Avenue, inasema waku. Okay, another one is saying here, natuma salamu zangu kwa Krista, wow, na Ruth. Wakiwa pale uzuri. Atinasikia like Chris Anders. Okay, wow. Na pale uzuri Institute. Wow, na natuma fire emojis. I can see Jess Kiyo here is saying tuned. Marina Masharia, you're saying you're present. Guys, keep on sending your comments. And don't forget to share with us your most embarrassing moment. How did you deal with it, you know? We have already had at least two. Even on our Najificha Kidogo, it's okay. So, at least you must care. Kiyatu. Ndiyo, wako ready kusikia yako, bebe. Wako ready kusikia yako. Alafu wanasema watatoa hiyo challenge kisha sema. Unajua, hivyo ndo nimesikia kisema, yani kwa roho. Kwa roho? Umewasikilia. Nimewasikilia, unajua, ya. Now, actually, embarrassing moments ukuwa every time, in daily duties, penyemenda job pale, zinakuanga. Now, for me, the first time kuingia kwa lift, guess what happened? So I am going to hold it. Nilifika kwa lift, so nijua ni first experience. Nasikia kusema, aya, sawa. Nimefika kwa lift hivi, wajua lift. Uko na misafi, wacha tunene, uko na misafi. Alafu kuna zile, like ni vio kila maadi. Alafu unajua umetoka maybe place kuna matope ya mchanga. Tunajua mahali umetoka ni sawa. Exactly. So venye nifika pale, wasaya naingia, mimi nikafika pale nikatoa viatu. Katoa viatu. Nikaacha nje. Sasa nilikuwa nataka niende juu, na nirudi nipate yako nichukue kwa viatu. Katoa viatu zako hapo ya. Sasa madam fulani akaniambia pale ndio zingine. A moment of silence for a DJ. Nadhani ni boy. Waza, ule na lift ni nyumba. Ukona vita kibaya. Naona, na unajua saa tumezoe kena kwa tuja ya mtu ya tuwabia. Umetuwabia hatu. So, it was embarrassing, lakini saa, ilibiti saa nimecheka, saa singe kasirika, nisha hatu. Wale uliko kwa lift ya nyumba. But actually, wale nyumbare, ya unambia, ajini na Nairobi. Yeah, saa.